Hii ngoja niondoe nani. Hii sasa hapa ndo ananitumia. Hebu angalia hapa napewa masharti. Angalia huko juu nimeshaondoa hiyo post. Unaona huko juu inakuonyesha kabisa Boskani nimefuta post ambayo inamzungumzia nani, imemleta Rosso na mtoto wake. Niliripoti nikafanya chini juu nikaiondoa na account nikaifunga. Alinitumia hivi vitu aje aseme kwamba sio yeye yani. Hivi ni vitu deep. Sasa hapa mimi na video ambayo ni dakika kama 15 hivi. Ipi mnaendeleaje huko? Hakuna kitu ambacho kinafanyika hii TikTok ambacho Rosso hajui. Na ukiona amefly kuingia kwenye page yako hivi, ujue alikuwepo hapo na account ya Sudo, anajua kinachoendelea, then anakuja hapo ili mradi ajue kwamba, yani uone kwamba ndo ameingia, lakini alikuwepo, anakuwa anajua kinachoendelea. Kila kinachoendelea kwa internet anajua. Akifly kwako kwa sababu, kumbuka sometimes huwa follow watu au na follow watu watatu au watu wawili. Katika watu wawili kwa ni mimi, huyo Shiro na Maisalam. So popote utakapomwona na fly, ujue alikuwepo mapema sana tangu live inaanza. So anaamua kuja. Yo, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News, karibuni. So ladies and gentlemen, leo hivi nimeweza kuja tena na mambo makubwa ama udaku ya kule TikTok. TikTok mambo yanazidi kuchemuka about King Rosso. King Rosso guys, kama wenye hamumjui, King Rosso kumbe ni yule mtu ambaye amejaribu kukuja na platform ya TikTok ili aweze kuwatoa watu kafara. So ladies and gentlemen, niko na full evidence hapa kwa hii YouTube. Kama kuna mtu ambaye, kama kuna wengine wenu mnamjua kijana almaarufu sana ambaye anatoka Tanzania, na yuyo kijana alikuwa anamfanyia kazi King Rosso. Alikuwa anamfanyia kazi King Rosso. Yeye ndiye alikuwa kama PA before huyu Shiro Sheri aweze kuteuliwa tena na King Rosso. So ladies and gentlemen, huyu mwanaume ama huyu mtu anajiita Boskan. Boskan ni mtu alikuwa mandani sana, na hata wengine wanasema ni brothake King Rosso. So huyu Boskan ameweza kuja mpaka na picha ya King Rosso akionyesha Wakenya, mtu ambaye anajaribu kumaliza Wakenya through TikTok. Na Boskan ameweza kueleza makubwa kubwa, na ako sahi part 1 hii video. Sorry. Hii video ambayo nawawekea ni baadhi ya part 1 ambayo ameweza kurelease ama mambo ambayo ameweza kufichua ya King Rosso, na anasema ako nayo evidence mpaka part 6. So ladies and gentlemen, mimi niliwaambia kazi yangu ni kuingia huko na kuwaletea na kuweza kuwafungua nyinyi wa Kenya, ani kuwafungua macho, mjue ni nini ambao haswa inaweza kumaliza wa Kenya wetu humu nchini, haswa youths. So Boskan wale ambao mnamjua na wale ambao hamumjui, Boskan yule alikuwa mwandani sana wa King Rosso, na wengine wanasema yeye ni brother wa King Rosso. Na ladies and gentlemen, wenye hamjui, walai huyu mwanaume ameweza kuwapa na Quran, na akasema mambo ambayo atasema hapo yote ni ukweli. So guys, huyu mwanaume ameweza kuja na hadi picha ya King Rosso. Wenye hamjui King Rosso, leo mtaweza kutazama yeye hapa live. Ameweza kuanika King Rosso. Wengi wanamuuliza huyu King Rosso ni nani ambaye aweze kujitokeza. Guys, na King Rosso ameweza kurecruit mademu wengi sana huko Gulf. Ameweza kuwarecruit sana wengi, mpaka anawapea mabadge. Na ladies and gentlemen, wacha ni wachanue. Unaona hao watu wako TikTok, wanavaa manguo black, wanavaa manguo white, na ikona kabaji. Ikona kabaji. Na hiyo baji kuna simba katikati. Mweke question mark. Hawa ni baadhi ya hawa King Rosso wameweza kurekrutiwa humu Kenya. Na mpaka anaongelea ile listi,
anataka kuweka wazi list ambayo ilitolewa hapo juzi ilikuwa ni ya nini. Juu tuliona kuna Nyako, kuna Peter Kioi, mpaka kuna Boskan mwenyewe, mpaka kuna watu wengi sana, almost 50 people. Guys, nakwambia kitu amujui. Kitu amujui hii Kenya. Youths wengi wanaenda kuangamia through TikTok. Na Boskan ameweza kuweka wazi. Kuna part tu nitawadropia ambaye ameweza kufichua vizuri sana. Mpaka akaweka picha mingi ya huyo King Rosa akiwa na mtoto wake, mpaka na wife wake mwingine. So watu ambao hawajui kitu ambaye inaendelea humu nchini walai kwenye mtandao. Mimi yangu ni kuwaletea hapa YouTube. Na ladies and gentlemen, huyu King Rosa ameweza kurecruit watu wengi sana. Kwanza huyu Shiro Sheri ndiye anajaribu kumaliza wa Kenya. Shiro Sheri ndiye anamaliza wa Kenya wetu kabisa. Tunaona Nyako pia alikuwa kwa King Rosa. Ladies and gentlemen, wacha niwaambie ukweli. Nyako aliweza kuwa kwa King Rosa Empire. Shiro Sheri sasa yeye ndio PA wa King Rosa Empire. Boskan pia alikuwa huko. Panisha pia amekuwa huko na bado yuko huko. Gulf Ladies pia wako huko. Peter Kioi alikuwa huko lakini pia ametoka, ndo maana alikuja akasema yeye anataka kumwaga mtama kwa kuku wengi na waeleze who is King Rosa, because maisha yake iko hatarini saa hizi venye huyu Boskan pia maisha yake iko hatarini. So ladies and gentlemen, nimewaambia muwatch hii part 1, lakini part 2 ndo iko mambo makubwa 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 zaidi, ladies and gentlemen. Nilikuwa nimewaambia hapo nyuma, King Rosa si mtu wa kawaida. Kwa nini anaficha sura yake? Kwa nini hataki kuonekana kwa watu? Kwa nini hataki kuenda TikTok live pia aonekane? Kazi yake ni kutuma lion, ni kutuma lion. My friend, yeye ni kutuma tu lion. Na hataki mtu mwingine atume lion kama si yeye. Na ameweka maspy. My friend, ani wacha niwaambie ukweli. Boskan ameweza kuongea mambo mengi mazito sana kwa part 2 ambayo siwezi ongelea hapa. Imagine mpaka anasema ameweka maspy. Mtu yoyote ukiingia TikTok anajua ni mtu fulani amejoin TikTok. So ladies and gentlemen, let me play that video. Pia nyinyi wenyewe muweze kufungua macho na muone kitu ambayo inajaribu kukula wa Kenya bila hawa kujua. Na Boskan amesema kwa part 2, imagine akiweka full evidence. Akiweka full evidence, hakuna mtu ataweza kusimama tena ama kuwa kwenye TikTok. Kila mtu atakimbia. So ladies and gentlemen, endelea kusubscribe hii channel 254 Digital News ili upate umbea zaidi ama chai kutoka kule TikTok. Na mambo ambayo mimi ninaweka hapa ni mambo ambayo inajaribu ku-educate community, iwafungue macho wale ambao mnataka kujoin TikTok ama wale ambao mko TikTok na mjaanza kupata gift ama mnatarajia mpewe gift. Ole wako. Mambo yanazidi kuchemuka, wale magwiji wanaweza kutoroka TikTok juu kwa sababu huyu King Rosa amejaribu kutaka kuwatoa kafara. Sasa hawa wameamua kujitoa na huyu Boskan, anaitwa Boskan. Yeye ni mtu amejiamini na Mwenyezi Mungu. Amesema yeye venye anaamini Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kibaya inaweza mtokea. Na yeye kukuja kuconfess ni kwa sababu ya hao watu wengine wako TikTok. TikTok inabeba watu wengi, ili watu wengi wasiweze pia kupotea ama kuangamia venye alitaka kuangamia. So ladies and gentlemen, enjoy the show, tukisonga pamoja. Twende kazi. Kabla ya yote, nimetoa kufunga Ramadhani. Mimi ni Muislamu. Naipenda dini yangu. Naswali swala 5. Mbali na upuuzi wote ambao naufanya. Na Wakristo ni ndugu zangu. Na asilimia ndio watu wangu wa karibu ambao wananifollow hapa. Katika maisha yangu, kitu cha kwanza ambacho nakiogopa na kichukia ni uongo. Uongo na unafiki. Na ndio maana siku zote nasimamia misingi yangu. Kwa maneno ambayo nitakayoongea leo, si kwamba ni chai, si chai, bali ni funzo. Na kwa watu wengine, sikuwa na haja ya kuja kuongea yote, kwa sababu mimi ni mtu wa subira, mwenye kuvumilia sana mpaka kuja
kuongea haya mambo ni kwa sababu najua kuna watu wengine wataingia mkenge au ingie choo cha kike kama mimi. Qur'ani au dini nasema ya Kiislamu, ukiona bari inafanyika, tumia nguvu lako, nguvu yako kuondoa hilo baya. Ikiwa uwezi, tumia ulimi wako. Ikiwa uwezi, chukia moyoni, but ni udhaifu wa imani. Hii ni Qur'ani. Naileta kuwa shahidi kwa maneno nitakayoongea. Nitatumia lugha nzuri ambayo sitomtusi mtu wa aina yoyote, kwa sababu Qur'ani iko mezani kwangu. Nitaongea kile ambacho ni ukweli kutoka moyoni. Na yeyote ambaye ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, unahisi kwamba hichi kitu na kuja kuongea kitakukwaza, please kaa mbali na mimi. Potea. Moderator, nisaidieni kazi yenu vizuri tu, sababu sitosoma comment. Nipo radhi kugombana kila mtu aina yeyote atakayeingia kwenye 18 zangu. Nipo radhi kupigana vita ambayo si ya kawaida hii TikTok ambayo haijai kutokea. Ila imani ya mtu inamponya. Ni ya heri kuwa na utu kuliko kuwa na vitu. Vitu vinatafutwa ukiwa na utu. Ndo naanza hivyo. Sijali watakaofungua live baada ya hapa kunitukana. Nikiona ni radhi kukujibu, nitakujibu. Nikiona ni mwenda wazimu, hauna haja, sina haja kujibizana na wewe, nitakuacha. But later point za maana. Natakachokiongea leo, nitaongea yote ambayo mtakayosikia. Wakianza kujibizana na mimi, ndo nileta proof ya kila kimoja sijaacha kitu. Nilijipanga kisawasawa na hii kitu na kuileta kwenu. Sitaki kumkosea mtu aina yoyote. Chai inaanza. Nimekuwa mpole kwa sababu hichi kitabu iko mezani kwangu na ninachokiongea naamini kwamba ni ukweli. Mwaka jana mwezi wa tatu, ngoja nisiingie huko kwa Nyako, nianzie hapa mwanzoni. Nilikuwa supporter mkubwa wa Nyako. Mimi hapa nilipigana vita kubwa za huyo Nyako, wengi mnafahamu. Nilisimama na yeye, hata nzi akipita na niogopa. Nzi tu ikipita kiniona jenerali nakimbia. Sijai kufanya hicho kitu chochote ili kwamba nahitaji kitu kutoka kwa Nyako, abadan. Nyako ajaye kunitumia hata roses. Nilifanya kutoka moyoni. Kwa mara ya kwanza platform yangu ilikuja ikamchangia Nyako safari yake ya kwanza kwenda Kenya. Nikalipia tiketi watu 60 hapa kwangu. Nilisimama kama mimi. Mwisho wa siku napiga mahesabu moja kwa moja, nakimbiza kwa sababu yeye Nyako si muhusika hapa. Mambo yamekwenda yakaenda, mambo ni mazuri, Nyako anaendelea vizuri kwa sababu maadui ni kwa nikiwa kanyaga kisawa sawa. Baadaye akajitokeza Gifta ambaye ni Rosso. Rosso kipindi hicho alikuwa Royal Family. Na akina Panishawa, akina Jailo, ni watu wengi Royal Family. Royal Family walikuwa ni watu kwa mtazamo wangu mimi, sababu sikuwepo kule, lakini na imani walikuwa watu wazuri kwa kile ambacho nilichokuwa nakiona wanafanya.
Siku ya bathe ya nyako, lion zikaruka hapa na pale, hapa na pale. Alhamdulillah, nyako akafanikiwa. Generali nikapiga kifua, nikiona nyako amefurahi. Unajua namna kushabikia mtu ukiona mpenda na mapenzi ya kweli. Ukiona amecheka, amefurahi, ndo furaha sisi wote. Rosa mimi nilikuwa simtambui wala kumjua, namuona tu. Na nakumbuka niliwahi kutuma message zamani sana, nikawapongeza kwa kazi nzuri Royal Family wanafanya. Na hichi ambacho nakiongea hapa sihitaji watu watukanani hapa kwa comment section. Nisikilizeni tu kwa umakini. Na ukiona mimi nakoboa uondoke. Mambo yakaenda siku moja. Nyako ni mtu ambaye nilikuwa nikiongea naye mara kwa mara. Tunaongea masaa matatu, masaa manne kwenye simu. Kwa sababu lazima ongee na generali ambaye ni supporter wake mkubwa. Maushauri mengine nayapata huko, lakini mimi namuelekeza bwana ikisikitaki kitakuharibia, na alikuwa ananisikiliza sana. Katika kukaa kwangu hapa nimetulia. Pita akija mtaniambia. Okay. Katika kukaa kwangu nimetulia hapa na pale, nika nyakwa kanaambia zikaanza vita. Vita zikaanza kubwa sana kwa namna Rosso alivyokuwa anamsupport Nyako. Vita zikaanza kati ya Chupikitenge na Ati. Ati alivyokuwa ameungana na Diana wakimpiga vita Nyako. Vita za kufa mtu, na mimi nikiwakanyaga tunakanyagana kinaumana. Nafikiri mnakumbuka. Nyako akanipigia simu. Boskani kwa wapi? Niko kazini. Unaweza kupata muda dakika tano? Nikamwambia yes. Kwani kuna nini? Akanambia Rosso anataka kuongea na wewe. Nikamwambia sawa, kuna nini? Lakini akanambia tutajua huko huko. Kama nadanganya siku ya leo, hichi kitabu ni Qur'ani. Nisiamke. Tukaingia kwenye simu tukiwa watatu, mimi, Nyako na Rosso. Weka, okay. Kani mnanijua nyinyi wote nilivyokuwa mkali. Lakini pesa ikishaingia mikononi mwangu, nakuwa mpole. Ni mara ngapi nilikuwa nikicharaza hapa, mtu amenitania tu kidogo. Nikimwona Rosso ameingia tu hapa, mimi nakaa kimya. Tayari nimeshatekwa, niko chini. Nguvu yangu inapotea. Nipo chini ya mtu. Wakubwa wenye akili timamu ndio mtanielewa na maanisha nini. Mambo yamekwenda sasa siku ya kulaunch. Kwanza kwenye birthday, maneno yalikuwa ni mengi sana. Kwanza ngoja niruke kidogo. Mambo yote wasichana wa Gulf waliongea kuhusu Shiro, yote yalikuwa ukweli. Niliwapiga vita ile ukweli, nilikuwa na ujua. Pita Kioi pia ni shahidi kwa haya. Wale wasichana wa Saudia wa Gulf ambao walikuwa ni masupporta wa Nyako, waliochukuliwa wote, wakina Ankush, Dalvin na wengine wengi, wakaingia. Hizo kwa WhatsApp group. Ilikuwa lengo ni kuwasaidia. Walipoingia kwenye hiyo group wakakubaliana vya kukubaliana wao kwa wao. Vitambulisho vyao vikatumwa, sikujua ni maana gani wanajua wao. Ila ukweli wa haya yote ni ukweli. Kikubwa zaidi kilichotokea pale,
Mboso alivyokuwepo kwenye hiyo group na hao wasichana. Rosso alikuwa mwema kwenye hilo, alikuwa mwema na wao. Mambo yalibadilika alipoingia Shiro. In short, nikiwa bado naendelea, Shiro hahitaji mtu yoyote kwenye maisha ya Rosso, mtu wa aina yoyote, rafiki, uwe jamaa, uwe ndugu, Mkikuyu yule, hahitaji mtu wa aina yoyote karibu na Rosso. Atatumia mbinu zote za ardhini na mbinguni ili mradi uondoke pale, na lazima utaondoka, upende usipende, ukubali usikubali. Rosso anamsikiliza sana Shiro, na in short lazima amsikize kwa sababu anafanya kazi ofisi moja. Ilikuwa nikiongea na Rosso mara nyingi, sometimes wakiwa na Shiro kwenye ofisi moja, yani. So ni rahisi kumshawishi kwenye mambo ya hapa na pale, lakini mengi yanakuwa ni uongo. Shiro ni muongo, sije kuona. Kwenye party 4 itakaokuja huko mbeleni huko, ndo mtakuja kupata proof za huyu Shiro ni mtu wa design gani. Siku ya kulaunch Empire tulivopost, nimeruka kidogo, ngoja ni huyu nani ametuma request. Dalvin sikuoni hapa. Siku tumeshaambiwa kwamba Empire ndio hiyo hapo imeshafika ulingoni, na kila mtu lazima alete watu watano watano ambao ni marafiki zake wa karibu, na cause ilikuwa target ya Empire kwa namna ya mhusika ilikuwa ni kusaidia watu, ina agenda mbalimbali na vitu vingi ambavyo vinafanyika Dubai na kusaidia watu mbalimbali, which is idea ilikuwa ni nzuri. Nikatafuta watu wangu wa karibu, mwisho wa siku na Panish anatakiwa alete watu watano, Panish akazidisha akaleta zaidi watu 10. Shiro akanifuata akanambia, umeona huyu Panish anataka kujifanya hii Empire ni ya mama yake au ni ya baba yake? Huyu anataka kuja kutugeuka kama alivyowafanyia watu wa Royal Family ilivyokuwa imeundwa, ndio kitu ambacho anataka kuja kutufanyia hapa. Inabidi tufunguke, inabidi tufungue macho mapema. Huyu mtu ni mtu ni, tunataka tumkalie mbali. Kwa nini tunaambiwa maskini Rosso yupo zake kimya, but Shiro anapokuja kuongea sana kwa sielewi, kwa sababu tulishaambiwa kwamba Shiro akiongea ni sawa sana Rosso ameongea. Panisha, mbona umezidisha watu? Panisha, wana watu, kwa nini nimezidisha? Panisha anaanza kutucheza. Anatuambia, watu wangu ndo hao hao, wana siwezi kusijazidisha, wanatosha hao. But in short, upande chini ya maji huku, mimi naambiwa kwamba tunaambiwa kiufupi sisi wote watatu, mimi, Rosso na Shiro, ndo natuelekeza namna huyu Panisha huyu ana agenda. Agenda yake ilomleta ni ile ambayo alifanya Royal Family, akachukua alichokichukua akakimbia akafungua group yake. So hata hivyo, hata hii Empire itagawanyika, mtu wa kwanza kuleta neno kwamba Empire itagawanyika ilikuwa ni Shiro. Kila kitu ambacho Panisha anafanya, kiwe kizuri kiwe kibaya, kinarekodiwa, narushiwa mimi na Rosso narushiwa. Chochote kile, hata akikojoa, mimi lazima nijue kwamba amekojoa.
msiniandikie mimi ndo naongea, msiniandikie majina ya watu hapa kwamba niongee kile ambacho nakitaka wewe. Shahidi yangu sio nyinyi, shahidi yangu ni Mungu kwa ambao naongea hapa. Na kweli kasema, ah, kumbe mimi naye boskani kama mnavyonijua, chai ni mambo ya chai lazima ninywe. Nasema, ah, kumbe na maana alikuwa Royal Family huyo Punisher. Si tayari nimeshaambiwa Punisher ananisema, na kweli Punisher alikuwa ananisema. Alikuwa kinaongelea mambo mengi. Na hayo mambo nimeambiwa, lakini bado Punisher hajaniambia upande wa Shiro. Nasema, ana maana kumbe Punisher naye yuko hapa. Ndio maana ameleta watu wengi sana, ili mradi mwisho wa siku akishapewa chai, kwa sababu mipango mimi nilivyokuwa naona labda siku ya kunani kila mtu ata, kama walivyojulichajua watu wa Royal Family, ndivyo mambo atakavyokuwa, mambo yaende. Labda Punisher naye ni mipango yake. Ndio maana ameleta kikundi cha watu wengi, yani atuache njia panda, yeye ondoke na kundi lake. Yani sasa ikawa issue ni kufanyaje. Ikiwa ni issue, lazima mimi boskani tayari nimeshajenga chuki tayari kwa Punisher, which is ni ukweli, lazima niijenge, kwa sababu nimeshapewa proof ya namna Punisher ananisema chini ya maji, na sijawahi kumkosea mimi. Roho ilikuwa inaniuma sana. Alafu mwisho wa siku nikiingia pale, tunacheza muziki, tunafanya nini, tunaenjoy, but deep down niko naangalia, nasema huyu jamaa huyu Mungu anakuona yani. Roho ilikuwa inaniuma sana. Kitu kikuwa ni uongo, kuwa kikubabaishi, unakaga pembeni tu. Lakini kikuwa ni ukweli, kitakunyima raha na furaha. Walivyoendelea kukanyaga, nikapigiwa simu tena nikiwa mimi na Nyako. Nyako, popote ulipo, wewe ni shahidi wa haya mambo ambayo naongea. Kuna mengi unayajua, mengine huyajui, ila haya ambayo unayongea hapa ni ukweli, mnaujua. Rosa alimpigia simu Nyako, Nyako akanipigia, tukaongea kwenye simu moja. Kuka kuna watu wengine lazima tuwaunganishe kwenye hiyo simu, ni watu wake ambao wanakaa UK. Ni watu wa Rosa ambao wanakaa nchini Uingereza. Sasa kwa kuwa sisi ni wanaume, sasa mwisho wa siku ile simu akaambiwa Nyako atoke, tukabaki wawili. Hao watu ni wanaume, si wanawake. Kwa mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusu ati unajua mambo ya UK, ukicheza kidogo mambo unaelewa, nitaongea in deep zaidi, yani unajua. Ikiwa ni mpango sasa, kwa namna ati alivyokuwa namkosea heshima na vitu vingine, ati ulikuwa hao watu walikuwa ni wahuni, walikuwa kukamata, wakuchome visu au wakutoboe macho. Kuulizia unapoishi, unaishi Leicester huko kipindi cho kabla hujamia London. Na hao watu mimi kwenye simu, tulikuwa tunaongea kwenye simu, wanapanga mipango kila kitu. Mpaka mimi mwenyewe nika track juzi, unaona hata juzi ulivyoandika Camden, nikakumbuka kwamba katika hao wauni pia waliwahi kusema Camden. I don't know, sijui ilikuwaje kwaje mpaka wajue unapokaa, sijui au uliwenda kutembea, Allahu yaalamu. Naongea kile kitu ambacho nakijua. Ilikuwa ni kukufanya kitu chochote kibaya, yani ambacho utajutia au wakukande matiti ya end of the day, uje uongee na walimwengu hapa, uwaambie kitu gani kimekutokea, uachane na kumtaja Rosso kwenye mdomo wako, wewe na chupi kitenge. Mambo yameenda.
ndio maana jina lako lilikuwa pale ati kwa upande wako wewe. So tangu nagundua kwamba kuna kumbe kuna haja hivi vitu yote nina prove navyo yani. Wakibishana mimi nitaleta prove ya kila kitu. Na naongea kwa upole kwa sababu naongea facts, sitaki ujinga na matusi na vitu vingine. Sasa nikasikia mambo ya kupigana, kumuona meno, kutobuana macho, kutofutiana wahuni. Nikaona hii sehemu hata kama nipo kwangu si salama, lakini ngoja ning'ang'ane, lazima kieleweke. Mkaendelea kukanyaga na mimi nikana wakanyaga kisawasawa mpaka pale mlipofanyaje, mlipo stop na kuaminisha watu kwamba yule sio roso muhusika, zile picha mlizozileta pale mlisha kwa mtu na yule mtu haiko tayari kuongea naye. Hata ingelikuwa mimi kweli ningeumia, lakini roso mwenyewe alikuwa hataki, anadai kwamba amerekodiwa akiwa anamzungumzia panisha vibaya. Mambo mengi nyakwa aliongea kuhusu roso, mengi asilimia yote ni ukweli. Ile nilikuwa nayapiga vita, lazima nimtetee. Ukiwa na mtu, guys, wanakuambia siku zote yani, tetea rafiki yako kwa gharama yote, iwe ni uongo iwe ni ukweli, mtetee hadharani mbele za watu, naenda kamkosoe behind the tent. Siku zote ukiwa na mtu wako wa karibu awe amefanya vibaya au vizuri, mtetee mbele ya macho ya watu, nenda kamkosoe behind the tent. Ndio kitu ambacho kwa upande wangu mimi ndivyo nilivyo. Mimi nikikaa na mtu huwa sipendi kuyumba kwenda huko na huko, nasimamiaga hivi yani. Nyakwa aliongea vitu vingi, asilimia vyote vilikuwa ni ukweli, lakini lazima pia naye ni mkanyage. Usimsogelee bosi, unamsogeleaje bosi anayefuga lion? Kama huyu mama naye vipi, unapiga teke pesa, usintanie yani. Mambo kama hayo. Siku wakadha wakadha zikatambulishwa baji za Empire. Mtu wa kwanza kuvaa baji, alileta hizi baji za Empire, alikuwa ni huyu Punisher. Niliziona kwa Punisher. Siku zimezidi kwenda, nikamona nani napita kiwe amevaa baji. Boskani mimi kimya, sijai kuulizia baji. Kimya. Sababu mimi najua hata kama bado namtetea roso, lakini najua bado mimi ni generali wa nani. Mi bado nilikuwa gugu, nasimamia gugu, wanajua vizuri the way nasimama na wao yani. Roso akanipigia simu, akanambia, Boskani habari yako, salama, vipi, mnaendeleaje huko? Hakuna kitu ambacho kinafanyika hii TikTok ambacho Roso hajui. Na ukiona amefly kuingia kwenye page yako hivi, ujue alikuwepo hapo na akaunti ya Sudo, anajua kinachoendelea, then anakuja hapo ili mradi ajue kwamba, yani uone kwamba ndo ameingia, lakini alikuwepo, anakuwa anajua kinachoendelea. Kila kinachoendelea kwa hii internet anajua. Akifly kwako kwa sababu kumbuka, sometimes huwa follow watu au na follow watu watatu au watu wawili. Katika watu wawili ilikuwa ni mimi, huyo Shiro na Maisalam. So popote utakapomwona na fly, ujue alikuwepo mapema sana tangu live inaanza. So anaamua kuja kuwavuruga kidogo yani. Akanambia, sasa unaonaje upate badge ya Empire? Yeye ndo alini approach mimi. Nikasema, sio mbaya.
sio mbaya, as long as utaendelea kusupport na msupport wewe Nyako na mimi nikiwepo hapa. Sio mbaya. Nyako alikuwa bado hajaanza kumtukana sana Russo. Kama mnakumbuka hata hiyo badge nilikuwa navaa na bado naenda kwa Nyako nikiwa ni mavaa. Nafikiri mnakumbuka. Akaambia mpigie simu Panisha. Panisha ni shahidi, nikampigia. Na nikaambia no, pale pale Russo kanambia, na usitumie, usieke alama ya simba kwenye profile picha yako, nataka utumie picha yako hiyo hiyo ya profile ambayo ni hiyo badge mnaiona hapo juu, japo nilifuta mambo ya empire, niliyafuta badge ndio hiyo ambayo iko kwa profile picha yangu. Mpigie Punisher akutengenezee badge hiyo. Sawa sawa. Nikainua simu yangu nikapiga kwa Punisher. Punisher, nimeambiwa unitengenezee badge na hii picha nimekutumiwa ndio ya badge. Alikaa kama dakika 15 hivi akaniletea baji na ng'aa, baji na waka Boskan Empire. Mimi naye ni nani? Nikachukua ile baji nikavaa. Najua hata hapa napoongea Russo yuko hapa na huyo mwanamke kikaragua, si huyo. Huyo ndo mchawi mkubwa sana. Huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndo shetani sijawahi kuona katika hii dunia. Tunamuitaga chupi kitenge ni shetani. Ila kuna shetani hii TikTok. Nikileta proof hapa. Baada ya kuja kubishana na mimi, nyinyi wote TikTok mtakimbia. Mtakimbia. Kumbukeni bado sijamzungumzia Russo kwa ubaya, sijamtukana, sijamzungumzia ubaya, naongea reality. Baji baada ya kuvaa nikafunga safari nikaenda kwa Nyako. Nikampigia simu nikaambia Nyako, sikiliza. Umeona kuna kikundi kipya? Kaniambia kundi gani? Nikaambia tuna empire sasa hivi. Na mimi ni mmoja wapo. Najua unanitakia kheri, unanitakia mazuri. Nyako ni shahidi wa haya maneno. Kwa mtu, na yule mtu haiko tayari kuongea na yeye. Hata ingelikuwa mimi, kweli ningeumia. Lakini Russo mwenyewe alikuwa hataki. Anadai kwamba amerekodiwa akiwa anamzungumzia Panisha vibaya. Mambo mengi Nyako aliongea kuhusu Russo, mengi asilimia yote ni ukweli. Ile nilikuwa nayapiga vita, lazima nimtetee. Ukiwa na mtu, guys, wanakuambia siku zote yani, tetea rafiki yako kwa gharama yote, iwe ni uongo iwe ni ukweli. Mtetee hadharani mbele za watu, naenda kamkosoe behind the tent. Siku zote ukiwa na mtu wako wa karibu, awe amefanya vibaya au vizuri, mtetee mbele ya macho ya watu, nenda kamkosoe behind the tent. Na ndo kitu ambacho kwa upande wangu mimi ndivyo nilivyo. Mimi nikikaa na mtu huwa sipendi kuyumba kwenda huko na huko. Nasimamiaga hivi yani. Nyako aliongea vitu vingi, asilimia vyote vilikuwa ni ukweli. Lakini lazima pia naye ni mkanyage. Usimsogelee bosi, unamsogeleaje bosi anayefuga lion? Kama mama na vipi wewe? Unapiga teke pesa. Usintanie yani. Mambo kama hayo. Siku wakadha wakadha zikatambulishwa
badge za empire. Mtu wa kwanza kuvaa badge, alileta hizi badge za empire, alikuwa ni huyu Punisher. Niliziona kwa Punisher. Siku zimezidi kuenda, nikamona nani napita kiwe amevaa badge. Boskani mimi kimya, sijai kuulizia badge. Kimya. Sababu mimi najijua, hata kama bado namtetea Rosso, lakini najua bado mimi ni generali wa nani. Mimi bado nilikuwa Gugu, nasimamia Gugu. Gugu wanajua vizuri the way nasimama na wao yani. Rosso akanipigia simu. Akanambia, Boskani habari yako? Salama, vipi, mnaendeleaje huko? Hakuna kitu ambacho kinafanyika hii TikTok ambacho Rosso hajui. Na ukiona amefly kuingia kwenye page yako hivi, ujue alikuwepo hapo na akaunti ya Sudo, anajua kinachoendelea, then anakuja hapo ili mradi ajue kwamba, yani uone kwamba ndo ameingia, lakini alikuwepo, anakuwa anajua kinachoendelea. Kila kinachoendelea kwa internet anajua. Akifly kwako kwa sababu, kumbuka sometimes huwa follow watu au na follow watu watatu au watu wawili. Katika watu wawili kwa ni mimi, huyo Shiro na Maisalam. So popote utakapomwona na fly, ujue alikuwepo mapema sana, tangu live inaanza. So anaamua kuja kuwavuruga kidogo yani. Akanambia, sasa unaonaje upate badge ya empire? Yeye ndo alini approach mimi. Nikasema, eh, sio mbaya, as long as utaendelea kusupport, unamsupport wewe Nyako na mimi nikiwepo hapa, sio mbaya. Nyako alikuwa bado hajaanza kumtukana sana Rosso. Kama mnakumbuka, hata hiyo badge nilikuwa navaa na bado naenda kwa Nyako nikiwa ni mavaa, nafikiri mnakumbuka. Akaambia, mpigie simu Punisher. Punisher ni shahidi, nikampigia. Na nikaambia, no, pale pale Rosso kanambia, na usitumie, usieke alama ya simba kwenye profile picha yako, nataka utumie picha yako hiyo hiyo ya profile, ambayo ni hiyo badge mnaiona hapo juu, japo nilifuta mambo ya empire, niliyafuta. Badge ndio hiyo ambayo iko kwa profile picha yangu. Mpigie Punisher akutengenezee badge hiyo. Sawa sawa. Nikainua simu yangu nikapiga kwa Punisher. Punisher, nimeambiwa unitengenezee badge, na hii picha nimekutumiwa ndio ya badge. Punisher alikaa kama dakika 15 hivi, akaniletea badge na ng'aa. Badge na waka Boskan Empire. Mimi naye ni nani? Nikachukua ile badge nikavaa. Najua hata hapa napoongea Rosso yuko hapa, na huyo mwanamke kikaragua, si huyo? Huyo ndo mchawi mkubwa sana, huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndo shetani sijawahi kuona katika hii dunia. Tunamuitaga chupi kitenge ni shetani, ila kuna shetani hii TikTok. Nikileta proof hapa, baada ya kuja kubishana na mimi, nyinyi wote TikTok mtakimbia. Mtakimbia. Kumbukeni, bado sijamzungumzia Rosso kwa ubaya, sijamtukana, sijamzungumzia ubaya, naongea reality. Baji baada ya kuvaa,
nimefunga safari nikaenda kwa Nyako. Nikampigia simu nikaambia Nyako, sikiliza. Umeona kuna kikundi kipya? Kaambia kundi gani? Nikaambia tuna Empire sasa hivi. Na mimi ni mmoja wapo. Najua unanitakia heri, unanitakia mazuri. Nyako ni shahidi wa haya maneno. Ambulisha kwa. Ladies and gentlemen, natumai mmeiwatch hiyo video mpaka mwisho na mumeanza kuanza kujua ukweli ni nini haswa inaendelea kule TikTok. Na ladies and gentlemen, venye nimewaambia msiweze kubanduka kwa hii channel. Jo, niko na full evidence nyingine part 2 na tutaenda na nyinyi mpaka part 10. Mwenye alisema hapa part 6. Na yeyote atakaye kuja kujaribu kupinga mambo ambayo yeye anasema, ladies and gentlemen, yeye atakuja kuweka wazi na akitoa the full evidence, hakuna mtu atasimama TikTok tena. Kila mtu atakimbia. Na mna, kwa nini Boss Han anajaribu kusema hivyo? Ni kwa sababu mambo mazito yiko TikTok na yeye ako na the full evidence. Na yeye ni kwa sababu gani anatoa hizi full evidence? Kwa sababu pia maisha yake iko hatarini. So ladies and gentlemen, keep tuning kwa 254 Digital News, na kama hujaweza kusubscribe na kuomba sana uweze kusubscribe ili uweze kupata mambo mazito kutoka kule TikTok. Juu kazi yangu ni kuingia TikTok kuwaletea umbea, kuwaletea mambo ambayo yanajiri huko, mambo ambayo inaweza kuangamiza vijana wetu, mambo ambayo inafanya kupotosha jamii. So ladies and gentlemen, wale ambao mko TikTok na wale ambao mnatarajia kuingia TikTok, ole wenu. Jumagwiji za hizi wanatoka huko. Magwiji wa TikTok wanaanza kutoroka TikTok. Yu TikTok ni platform ambaye imekuja kuangamiza wa Kenya. Na sana sana wa Kenya ambao wako Gulf. Wale wa Kenya wako Gulf ndio wale wa Kenya ambao wanatumiwa kumaliza wa Kenya wako huko. Wanajithomu na magroup. Kila mtu anataka akuwe na empire zake. So ladies and gentlemen, mimi sitaongea mengi. Hapo kesho nita make sure ni mwadropia hiyo part 2. Na part 2 na kuambia Boss Khan ameweza kuongea mazito. Boss Khan paka kadrope picha King Rosso. Boss Khan paka ka... Na unajua venye alikasirika huyu Shirosheri aliweza kupanda kwa live yake akimwaga mchele ama akitoa chai. Akaweza kumkashifu Boss Khan. Boss Khan akakasirika, akachemuka, akatoa mpaka evidence kidogo ya yule King Rosso. Na wali, wasiolijua who is King Rosso, my friend, King Rosso ni Mwarabu, anaka Mwarabu, anaka muhindi. Na mimi karibu nimfananishe na ule jamaa, alikuwa anaulizanga kwa comments za watu, which country is this? Kila time anaingia kwa comment ya mtu, which country is this? So ladies and gentlemen, mimi sitawatolea uhondo saizi, lakini uhondo zaidi utapata kwenye part 2 hapa ndani ya 254 Digital News. So ladies and gentlemen, kama hujaweza kusubscribe kwa hii channel ya Umbea ama 254 Digital News, na kuomba uchukue just 1 second, itakutake tu 1 second wewe kubonyeza hiyo kengele ama kusubscribe ili upate uhondo zaidi kutoka hapa ndani ya 254 Digital News. So watu wangu wa nguvu, big up sana wale wameweza wote kunifollow na kuniwatch kwenye hii channel. Nawaambia tuonane wakati nyingine, na Mungu aweze kuwazidi kuwaprotect na aweze kuondosha na mambo maovu humu injini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.